kulikuwa na platform na belly bottom. Hata hii surali inafungwa hapa kwa matako zilikuwa hapo. Zilikuwa 1967. Amerika kuna mwaka nilikuja mara sita mpaka kichwa nikasikia kama itaruka sababu ya hiyo jet lag hiyo nimeenda huko na kwa sababu mke wangu ni mdogo niko na mke mdogo sana nikamleta hapa akazalia mtoto hapa aitwa Nelly mimi ni mjanja nikusoma sikusoma lakini thank you mimi ni mjanja lakini ni elimu tu ndio sina lakini ni mjanja Sasa nikaona, watoto maana watu wote ni Amerika. Nikamletea akapata mtoto hapa Minnesota, Carolina. Sasa niko na mtoto mwa Amerika. So, wakati tunaenda kuangalia visa, tunampelekaga kwa hiyo laini ya wasungu. Mimi mnaenda ikine. Listen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tukeke ndio. Mtie kwa kara. Basi nashukuru sana watumishi wa Bwana hata kwa kupata nafasi kuwa nanyi na mtumishi wa Mungu. Si kazi dogo kufikisha hii huduma mahali umefika. Nilipopata habari za kuja hapa mimi sikumjua huyu mtumishi wa Mungu. Lakini my PA ndugu yake ndio anajuana. Sasa kamwambia nganga yuko huko. Nafikiri ni kale kali trend. Kuna kitu kali trend. Sasa akamwambia akasema, "Ai, simwambia aje hapa." Nikamwambia my brother huyo mtu mimi nimempenda. So nilikuwa niende Boston. Nikasema is okay, I'll pass here. And my name is Sir James Minor, not landed. But the little I have is enough for me. Amen. Hallelujah. Amen. Just only to introduce Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. I have a TV called Sasa TV. Na I'm a preacher. Crazy. Amen. Yani tata. Do you like it or not? Yes. And I got this salvation 1989 in a prison, Shimolatewa. And because I'm not learned, I was released from prison 1992. I started Mkokoteni, kubebia watu mizigo. Kiamwe? Somebody say, I'm going somewhere. You know, it doesn't matter how people are talking about you. You talk about yourself. Adumera kama mbe uto normal gena kama siao. Uti nobe dikere ya duwa se marabu gire ya marabu gate ya. Na biyaka watu hivi katika television. Don't give me your offering first. Listen to me. If I have God, then you can do now. Because everybody now is ni kama kukamua tu apendwa, tuma ya kutoa, tuma ya kuweka. Mutu yote mwenye Mungu uwezi kushido kimkamua kama buzi. No, it can't work that. Yes. So, kutoka kwa Mkokoteni, nikaanza kuuza maembe. Nikapata ka baiskeli. Nikapata ka pikipiki. Nikaenda, nilikuwa na kioski. Nikaenda. Bwana akanisukumzia nitoke Mombasa nije Nairobi. Hapo ndio matuta ilikujia. Matuta imekuja after nimekuja Nairobi. Arrogant, matuta, rubbish, takataka. I'm 69 years old. So I can use my age to defend myself. So nikaja Nairobi. We love you. Nikaenda all over Kenya nzima. Kila mkoa nimeenda nikahubiri injili. Nikapata kiwanja hapo Uhuru Highway.
Amen. Sasa hiyo kiwanja kiko 1 billion sasa, I think. Jusi bwana akaniambia, okay, my vision, kama vile huyu mtumishi wa Mungu wako naye, nimeiona yako. Nilienda Israel 2004. Nikanunua jiwe. Nikaambia Mungu, siku Mungu utanibariki, nitakujengea nyumba niite Jerusalem. Watu wao wakija hapa kuliko wakose tikiti ya kwenda Israel. So nikakaa na hiyo jiwe. Nikakaa nalo, nikapata shamba na Ivasha, nikanunua eka zangu 70 na nikanunua 10 za Mungu. Sikujenga. Nikaja Isinya nikapata 15 zangu, nikanunua 5 za Mungu. Nikainua nyumba kafika hapo, nikawachana nayo. Nilikuwa naenda maombi Thursday jioni na kuja Sunday. Munisikilize vizuri sana. Sababu I believe the end of hii tutakosana na nyinyi. I believe that. Sababu naweza nisubiri vile wewe unataka. Kwa sababu mimi ni mwalimu. Nimepitia hiyo mambo yote. Mimi ni mhubiri tajiri. Very rich. Very rich. Mimi ni nunua gari kama kiatu. Naweza nunua 5. Niko na yadi ya kuuza magari. Ninalima mashamba yangu. Niko na hoteli. 70 rooms. Yeah. Naivasha. So I can tell you between the two. Yeah. Sasa hiyo jiwe nikakaa nalo. Kuliko kuja when the corona, kabla corona, the Lord spoke to me. I bought that land in Kajiado. And one night I was there. Let me go back. When these things come too bad, I went to Nigeria to see TB Joshua. And Yobe, kama ni mapepo, anitoe. So when I went there, TB Joshua aliposikia niko huko, akasema nitolewe hiyo nyumba dogo, nipewe VIP. So I went there, nikakaa. Mambi akasema leta nganga. Nikaenda kwa ofisi yake, can I be a man of God? Ni nini? Nikamwambia vile story ilienda, vile kulienda, kanisa yangu ilikuwa kubwa, vita zimejaa all over, I lost my wife all over. Kaniambia wewe una pepo ni maombi ulipunguza. Na sita kuombea. Hakuniwekelea mkono mimi. Yeah. Alisema sita kuombea. Mungu amekupatia kule chini kote ni kwako. God has given you there. So he didn't pray for me. Alisema you just go and pray. I can't pray for you. So I went back. So from that time, that's when I started fasting, praying. Every 1 week naruka, naenda nyingine. Nikafunga, nikafunga. Ministry yangu ikarudi. Let me tell you something. Kabla muujiza neno likipandwa ndani yako, the first kama is the devil. Ndio anakujaga kukuchallenge, ndio aone kama you are serious. So nikiwa kule Jerusalem na ile jiwe yangu, nikanunua eka almost now, we are almost 100. Nimechimba mashimo, utapitia hapa. Mashimo za kuomba. Unaenda ukiomba, kuna ingine ambayo nitaweka bao hivi, uwezi pita ukiwa umesimama. You have to kneel down. Nifundishe watu kuabudu Mungu. Kilazima. Unatembea na magoti. Kilazima. So, nikiwa huku nikaona, nikaenda kuhubiria hizo miti. Nikaambia miti, nyinyi Mungu anawapenda. Sasa siku moja nikiwa hapo, nikasikia sauti inaniambia angalia nyuma, nikapata jiwe. Iko kwa miti. So niko na jiwe ngapi? Jiwe mbili. So kabla corona, before corona came, the Lord spoke to me in a dream. Kutakuja kitu dunia nzima, upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Nikaona mhubiri anahubiri, I saw that preacher na amezungukwa na miti miiba. So it was like me. Then they could ask how kama ni mimi na ikanishangaza. So nikaondoka. Nikakata mtu hiyo niende nikaoneshe watu kile niliona. Then I preach about that message. The end of the day, kabla tarehe 20 vile Mungu aliniambia, nikaita bishops wa Nairobi wote wale wakubwa tukawa nao na nikapea kila mtu busi moja moja iliyo hai. Tukala nyama na nikapea kila mtu busi moja moja na nikasugumuza hiyo message. Kutoka hapo ikanitoka sasa. So what I'm trying to say is this. Tangu corona ikuje,
Nimekuwa kule Jerusalem, tumejenga nyumba za maombi. Sitaki watu wajue pastor, nataka watu wajue Mungu. Amen. Huyu pastor atakufa, huyu pastor ataenda wapi, anaweza kaanguka, nataka watu wajue Mungu. Wajue Mungu mwenyewe. Me, I want people to know God. Amen. Amen. So, niko huu sasa. Amen. Isi mambo naona ya magazeti, let me tell you, there is nowhere utakuta barabara iko na rami. Yes. Wapi? Yes. Sema ni kuwatoa. Yes. Sema ni nangoa. Nangoa. Sema ni napepeta hawa. Napepeta hawa. He can't allow you to go. Ati wewe wedange tu, ati shetani anakupigia makofi tu. Nini? Anatafuta even your close friends. Yes. Anatafuta hata watu wa kwenyu. Kama wale mko hapo wengi wenyu, mko na kisirani. Mm. Ulitoka kule, watu wakasema, hadhi yeko. Tuto kuwa na. Now you don't know. Wewe unaona kama ni mchezo tu. Na adui watu wa mtu wanaongea ndani yake. Ndani ya huyo mtu. Neno lake akilisema linaingia kwa anga yako. Wengine ni sister zako. Huwezi kujua. Tunamwambia, "Hey mtoto wangu amefanya hivi, my son, don't try that." Siku mtoto wako atapita mtihani mzuri ukimweka kwa gazeti na kwa TV. Umuobe sana. Maana after hiyo, they never finish good. Sababu, ukisha mwinua tu wana tu ameenda kwa TV, amekuwa sijui klasi gapi, wanamalizaga masomo vibaya, wanakufia university, kwa sababu kuna some people, kule, pale, pale, ambao hawakupenda. True. Ukiwa mgonjwa, usijaribu kujiweka kwa Facebook. Kabisa. Don't try that. Those are your naked. Mm-hmm. Your enemies will use that. No. When you have problem, don't tell people. Mm-hmm. Mana wataipanua itakuwa kubwa kuliko vile ulikuwa nayo. Hallelujah. Amen. I don't know why I'm here. Hapa nilikuwa, I think 6 years ago ama 7 years ago. Na sijatoka Kenya. Nimekuwa nikihubiri Kenya, nikijenga na si rahisi kuinua huduma especially ujui kusoma, alafu unakuja na kasi. Gari yangu mimi I think ile napeleka moja ni 20 million, nyingine ni 7, nyingine ni half 4 zangu. Sasa usifikiri ati utapita na gari hiyo zuri na wale watu kisirani ni wahubiri. Yeah. Ndio mbona? Niyarumuno. Na mtetu mea ha, mwa urana maika ni mukona. Kwa sababu, kwa sababu, hawapedani, hawana hiyo upedo ati, ukimuona na kusalimia ati unapita na gari zuri, anaona kama ni kitu, dani yake huwa wana machungu. Oh. Wana machungu. So allow me today nikuwe hapa kwa sababu kesho nasikia niko na na subject. Mkuje kesho niwapige makofi. Amen. Eh? Aya mna vitu za kungolewa? You love it. Maana one thing was kuja hapa America. Hapo huku letwa kulaniwa. Yeah. Umeletwa kuchukua. Yeah. Semeni kuchukua. Kuchukua. Kwa Kikuyu, kwaya. Kwaya. Hawezi kukutekelezea Mungu jia upitie ndege, ujui kupeleka ndege, alafu uletwe hapa, alafu kujage huku kushindanga tu ati. No, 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 no. Mm. Kuna vitu zingine, kuna vitu zingine utakataa. Mm. Eh? Mm. Unafua guo, unamwaga hiyo maji unasema gomoroite kwa guo. Unajua sisi ndio wabaya kuliko wachawi. That's true. What we have is more than what they have. That's true. But we don't use it. That's true, Apostle. Yeah. Wako kuna watu wakulia tu, kulia tu, kuambia Mungu sijui nini. Oh, what is that? Yeah. Speak knowing. Okay, John 14, ndio ni kuonesha tukutane kesho kama utakuja na usikuje, it's up to you. But I have something, niko na kitu yako. Siwezi kuja hiji ya yote buri. Siwezi. Maandiko nasema hivi katika John 14:23. I like this scripture. Jesus under him. Jesus. John 14:23.
Tuanze 21. Those who accept my commandment and obey them are the ones who love me. My Father will love those who love me. I too will love them and reveal myself to them. 22. Judas struck. Not Judas Iscariot, said, Lord, how can it be that you will reveal yourself to us and not to the world? 23. Jesus answered him, whoever loves me will obey my teaching. My Father will love him, and my Father and I will come to him and live with him. Amen. Somebody say, I'm a winner. I'm a winner. I'll make it. I'll make it. No matter what. No matter what. I'll make it. I'll make it. Fanya nisema hapa. Hapa mwanaona hakuna njia. Hapa ndio tutapitia. Hapa ndio tutaenda. Hapa ndio tutaenda. Hapa ndio tutaenda. Wameleka na ndete. Ndio mlimo. Amen. Pesa makofi ya kila. Be a story that Satan made me. No, what? Uh-huh. Who is the devil? Let us talk about God. Kama hauna tumutafute. That's why I'm here to connect you. Glad you're all out. Yeah. Amen. Amen. 69. Nadina kanaka nimika kameri. Siluza maswali nigi. Wewe wacha maswali zako hizo. Come, it's a trend, tell you. You know, it's a trend, tell you. You see, wana mkoka, wana watu wamesoma, wana karatasi zao, wanaedaka kutafuta kazi, wakitumia hiyo. Anapeleka hiyo karatasi yake, anasema vile amesomea. Na sisi katika spiritual world, we access in the spirit kulingana na vile unajua. That's why mpaka leo wakovu wengine they have nothing. Yo, yes. You have nothing. Wewe kuniambia utakaa hapa miaka 20, miaka 30 na you have nothing. Hapa America, ndio kuona Kenya ukuta utena pesa. Ndio kuona. Ujaribu tu kukuja utaona. Utarudi kama miguna miguna. Sisi wataka mkikuja tataka dola, dola, dola. Dola sadaka ina shoot juu. When you walk. No, that's it. Huyu ni wewe. Na huyu ni Yesu. Nishikie hii. Simama. Wewe ni kwa mshirika wako. Simama. Ni kweli. Eh. Hata sasa bando ni kwa mshirika wako. Eh. Sasa you have one. Yesu anakuja. Shika. Na baba anakuja. Wanakaa kwako. Yes. Ndani yako. Leo kama hilo kilako. Eh. Inapitia wapi? Hii. Hasi ingia wapi? Lakini kwa sababu ya kutojua, even when you kneel down to pray, thank you very much. When you kneel down to pray, unalia tu kama mjinga. You don't have that connection. My Father is listening to me. The spirit, ile spirit ambayo umepewa ya kukuconnect. Yes. Ile spirit ambayo tunapewa spirit ya kukuconnect kwa baba yetu. Amen. Sema ni nachukua. Sema kutoka leo. Kutoka leo. Maisha yangu. Maisha yangu. Haitakuwa ya kawaida. Haitakuwa ya kawaida. Na mtu akinifungia njia. Hiyo napita naye. In Jesus name. Mambo ni gapi? Anyongwe? Ama ajinyonge? Tupastori kushi. Kijana ya Daudi, Absalom,
na advisor wake Adiofelo. Adiofelo alipoona haikuenda vile alikuwa anataka, akachukua kaba akajinyonga. Kajinyonga. Sema mimi siko hapo. Absalom naye Adiofelo amejinyonga, naye Absalom akapitia kwa miti na nyumbu. Akakwama. Akaniginia hapo. Mambo ni gani? Ukinichezea gapi? Unyongwe? Ama ujinyonga. Mimi siko hapo. Hakuna mahali Daudi ameingia. Hakuna. Ni sawa? Hiyo ibu mumeiba nimeipenda sana. Gai wako ni munene. My God is mighty God. Yes. Amen. It's mighty God. Amen. And I can prove to you. I can prove. Kutoka kwa mkokoteni. Yeah. Mpaka hapa nimefika. Yeah. Nikija hapa America mara ya kwanza, nilienda kwa embassy mara tano. Naanguka. Naenda wanauliza, ukipata kazi America utafanya? Yes. Yes. Sijui kumbe hiyo. Unajua nikimbele mbele tu alionekana mimi si mvivu. Sijui naulizwa tena nini, naaguka mara tano. Sasa mpaka nikachukua hiyo passport. Nikachukua ingine. Yaani ujiga ni ujiga tu. Sijui kwa hapa kumbe inakaga kwa computer. Sio hii yangu nimetupa, hata utupe wana kompyuta wanaona. Sasa siku moja nikaenda nikaandikiwa barua na mheshimiwa Kalonzo, alikuwa waziri wa foreign affairs. Ndio nilipeleka kwa embassy, ndio nikapata visa. Ya kwanza nilikuja hapa Minnesota, I think. Minnesota, nilikuwa nimealikwa na mzungu huko. Sasa nikahubiri. Watu wanaanguka. Mpaka huyo mmoja akasema nitapelekwa kotini. Ati ujaandika hapa watu wataanguka. Huko ni mumu ingimu na huko. Huko ni mumu ingimu. Ilibidi sasa wafute hiyo. Hapo wameaguka. Ndiyo sasa walikubali kuondoka. But let me say that. Nikaja America, kuna mwaka nilikuja mara sita. Mpaka kichwa nikasikia kama itaruka. Sababu ya hiyo jet lag hiyo, nimeenda huko. Na kwa sababu mke wangu ni mdogo, niko na mke mdogo sana. Nikamleta hapa, akazalia mtoto hapa. Aitwa Nelly. Mimi ni mjanja, nikusoma si kusoma, lakini... Thank you. Mimi ni mjanja, lakini ni elimu tu ndio sina, lakini mimi ni mjanja. Sasa nikaona watoto, maana watu wote ni Amerika. Nikamletea, akapata mtoto hapa Minnesota, Carolina. Sasa niko na mtoto mwa Amerika. So wakati tunaenda kuangalia visa, tunampelekaga kwa hiyo laini ya wasungu. Mimi mnaenda ingine. Listen. Kutoka leo, from today, when you pray, believe it. Amen. I love that. Matthew, John 11:40, nasema, Yesu akamwambia mother, nilikuambia ukiamini, utaona utukufu wa Mungu. I told you, if you believe, you'll see the glory of God. Yes, sir. Maliko 4, nasema hivi, ninapenda hiyo sana. Maliko 4:14, mtumishi wa Bwana anapanda mbegu kwa mioyo ya watu. Na watu wengine ni kama mbegu iliyopandwa kwa udongo mzuri, ikasaa 30, 60 na 100. Kuna akaunti yangu nilikuja hapa 6 years ago. Sasa nikaenda kule ikajifunga. Ndio imefanya nikuje, sababu visa inaisha next month. Na ilikuwa na 35,000. Zimekaa huko miaka yote hiyo. Nataka siku nyingine tukikutana na wewe, tusiongee mambo ya biguni, tuongee mambo ya pesa. Ile pesa huko na tukimaliza hiyo, sasa tuongee ya biguni. Maana ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani ati sisi ni wana wa Mungu. Hapana, wewe acha hiyo story zako. Ati mwana wa Mungu. Okay. Mtoto wa president wa kwetu anaweza kosa kabroti. Anaweza? Hata akitaka yako. Anachukua. Utakuwa miguna miguna. Utangonoa hapo hapo. Musado. Utaenda. Sasa wana wa Mungu ati tuko na mind ambazo haziubi kitu, hatutarajii kitu. Sisi wana wa Mungu wiko suppose watu watuige. Watu wapende hii wokovu kwa sababu ya vile tulivyo. Hata mkiona hii magari inapeleka sikupenda. Ni watu waone tu na madhahabu na pamba. Yaani na ukukia ndo mtoe. Yaani kama ni kuliga hii. Ndio mdo mno ni kuliga hii. Hello. Yeli. Hello. Amen. Hakuna sura kama hiyo. Aleke. Ati sasa, ati sijui mama moja aliniambia, ati tuwabee bwana yake, ati hakuli chakula kwa nyumba. Sijui bwana yake, ati analala kwa chini. Kabia, wae tikidi olimo, ya huku kome hakomete, edo unada ya kwa melani, fuata ya hapo. Sasa mzee ametoka kwa kitanda, ameenda chini, fuata ya hapo kiumani, fuata mtu hapo. Na, udu kubudu. Ndio mjijanga. Ndio mjijanga. So bila mtu anajua Mungu kivyo jia yako itafunguliwa. Amen. Sawa. My brother ana taxi driver. Sasa tukaenda akapeleka kasoma wake airport. Na mimi niko hapo. Huyu tu. Si niko hapo akachukua customer akamwambia hey huyu this man of God. Hey. Kufika airport mimi niko hapo kwa kiti tu nalala. Nikasikia mlango umefunguliwa. Ule mama akanipa taxi driver $55. Mimi akanipa 100. Sasa huyu akauliza sasa bidi nimepeleka gari? Gari ni yangu. Sasa umelipwa 100. Magutamatika daine. Haleluya. Gari ni yake, mimi sijui huyo mtu na amenipa dola 100. Ya. Baba kana dola igana. Dola igana. Je ne bien ni kemona. So inategemea how do you release your word? What are you creating? Sababu atujatumwa atakule hakuna chetani. Tumetumwa kule yuko. Watapigana na wewe. Na hawata kuweza. That's why I'm here. Mendo wabia watu wa magazeti. Mukinishida, Mungu waku niita. Ikatokea corona. My friend. Wakafuto. Makapoteza kazi. Wakaenda. Nganga kapele kwezi. JCK. 160 km. Nimenunua mstuni. Nikaanza kujegea Mungu. Nimepeleka hile gari ya bao. Sijawahi peleka. Wakati wa corona huu. Halo. Amen. Amen. Kutoka leo ukiona shetani ama usikie anaongea, mwambie utajua. Wewe utajua ujui. Kwa maana ni huko menya. Umeingia mlango baya. Umeingia mlango baya utajua ujui. Inasema hivi, ndio nimalize. Sababu kesho nitakuwa na kazi kubwa ya kupiga watu makofi na ikiwezekana niwe na mafuta. Kwa sababu kuna watu wengine hapa wako na Maandiko nasema hivi katika Matthew 15:13 inasema yule mti ambao baba yangu hakupanda ing'olewe. So kuna vitu ambazo si Mungu ameweka kwako. Matthew 13:30 inasema hivi, wakaja wakamwambia mwenye shamba, tulipanda mbegu jana nzuri na sasa tumekuta kumemea magugu. Si tukang'oe? Kamwambia hapana. Musingoe keikora nilei ginya mwisho. Kuna watu watakulaani na watakuwa na uwezo, watakuwa wakiimba tu nyimbo zao na wewe unaendelea. Mimi napenda wa mama ile viatu, mimi I like these shoes. Hiyo sio kisha kuwezi kutuombea tupate viatu kama hizo. Turuhusiwa labda na katiba. Eh,
wakati wa Benny Boto wewe naona kama tulikuwa pamoja. Tulikuwa na platform na Benny Boto. Hata hii surali inafungwa hapa kwa matako zilikuwako. Zilikuwa 1967 hapo. Alikuwa tu aka kebaba kamerudi. Nasema nini? Wacha watu waongee tu. You just speak. What are you going to speak? Ongea tu. Ukimaliza nitaongea. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule anapigana na wewe. Somebody say I'll make it. Kuna miti zingine mumepadiwa na watu kwa doto, kwa mawazo, kwa kutojua kwako. Maana you can't converse kushindwa. Mwana wa Mungu. Hapana kitu kama hiyo. Hakuna. Na ufai kuona Goliathi akiwa mkubwa. Daudi anaangalia ni kadogo lakini anasema leo yuko mbele. Not by power, not by might, but by the spirit of the Lord. Mtu akimotishika kibodi hiyo. A fitness miracle is about when your work kibodi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Simama na miguu yako. Nataka hivi. Okay, sawa, ngoja hapo. Nataka hivi. Kuna mambo umekuwa nayo kwa mawazo yako. Kuna mambo kile ukikaa unaona inarudi. Hizo ni zile zimemea already kwa spirit yako. Huwa vitu ni tatu. In the spirit world, na zile zimeland, na zile zimetoka kwa familia. Kuna kulaaniwa. Akaraniwa na Jacobo. Akamlaani Reuben. That Genesis 49. All the way up to Deuteronomy 49. Dio sasa Musa anamwambia Reuben, sasa usikufe. Kuna watu hapa wako na shida, anaishi kwa kung'ang'ana. Ni America lakini anang'ang'ana. Something is wrong in the spirit world. Na kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wako hapa, tunataka tukupatie wewe, wachana na simu. Wacha simu please. I want you to concentrate. Please, hiyo simu wachana nayo tu. Concentrate. Kwa sababu hii mafuta iko hapa, nyinyi hamuna uwezo wa kuingia hapa juu kwa anga. Lakini kwa sababu ya hawa makuhani, sasa tuko kwa ndege moja. Tukifika hapo juu, utakuwa na uwezo wa kukansu. Utakufungua ndege dirisha, utupe takataka na ufunge na useme safari iendelee. Utainua mikono yako, uogee kwa anga yako tu. Hao wengine wachana nao. Uogee kwa anga yako. Mimi ni Chief General Commander. Jiite majina. Jiite jina ambalo najua ni zuri kitoka. Yetu mtumia mtoko kama unjiti utakoni kama. Yaani call yourself names. I'm very rich. Call yourself names that will shame the devil. Worship. Inua mikono yako na ufunge macho yako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua hakuna Mungu mwingine.